Everybody, that shout is for Miguna. That shout is for the chosen vessel. Praise the Lord. Amen. Dr. William Samuel Ruto. William Ruto. Praise the Lord. Amen. We are giving a shout. Since you came to power, we are seeing changes. How much were you purchasing cooking oil? Nataka kusikia kwa sababu wewe uko na wewe uko na ushaka kubwa. Unakuta ulikuwa na usaji. Kizimba mmoja anatenda hata. Ninatoa kiboko. Ninatoa kiboko. Mlikuwa mnanunua mafuta kwa shanga ngapi? Sauti ya juu. Mlikuwa mnanunua mafuta kwa kupiga lita moja kwa shanga ngapi? Lita moja kwa shanga ngapi? Shilingi 400. Banana. Chai inatoka ngapi? 200. Dr. William Samuel Ruto na serikali yake. Daktari William Ruto na serikali yake. Wameanza kuteremsha. Mambo yote. Wameanza kuangalia masuala ya asla. Matakala moyo. We are seeing the changes. Hata mafuta ya gari iliteremka na shilingi moja. Na shilingi moja ni kitu kubwa. Amia mafuta yako ni kitu kubwa. Maana bila Bwana, bila kuwa na shilingi moja, unaona shilingi moja huwezi kusema uko na milioni moja. Na bilioni umwambia mwenzako. Ya mwanada huyu. Hatua ya milioni moja. Ya milioni umwambia mwenzako na hatua moja. Ya biada tangu akamwambia Abraham. Ya mwanada huyu. Mwanzo 12. Mwanzo 14. Abraham. Come out of your people. Stop worshiping idols. I will make you a great nation. Praise the Lord. I will bless you first. I will bless you. Second, I will make you a great nation. And ever, through you, I will bless all the families of the earth. This sounds like Kenya. Before election, there was a one. When God said, you focus as a quasi and the true worshippers and the my true apostles. This is my direction. I want Kenya to come out and to come out with the territory of the snake kingdom. I want Kenya to come out from human Illuminati, Masonic, and the devil worship. And from Locus. And when they come out, tell them, I will bless them. I say in the name of Jesus, we qualified. When we elected Dr. William Samuel Ruto to the mountain of governance, Qualified. Blessed as a missionary. And now, and also I thank God because all the independent institutions from the IBC and the Supreme Court, they all worked day and night to see that they fit in the plan of God. And today, because we qualified for step one, I say, second, God told Abraham, I will make you a great nation. Praise the Lord. Yes, Kenya will be a great nation. Amen. It's not time for Kenya to sink in debt. It's time for Kenya to come out of debt. It's not time for Kenya to fight one another. It is time for Kenya every tribe to live harmony with one another. It is not time to uproot our railway lines. It is not time to destroy the developments we have received the last 10 years of devolution. But it is time to continue building. And drawing from development to development to development. And the Kenya will be a blessing. In the mighty name of Jesus.
Yes, if you shall come to pass, God but God told Abraham, I will also make you, I mean through you, all the families of the earth will be blessed from you. Yes. I say in the name of Jesus, all the nations of Africa, all the nations of the world, when you hear Kenya, you better bless Kenya. And the Lusu and Pitmanish, I welcome you this month of November. He has started paying the debts in this month. Kenya will be a blessing. Praise the Lord. Amen. Unasema huu ni mwezi wa 11. Nasema huu ni mwezi wa 11. Mwezi wa 11 ambao tunaenda. Mwezi wa 11 tiendete. Ndio kama kanisa. Ni wote kanisa. Tuna vile tulitoka hapa na ujumbe ninaoita the golden message. Ila ni wote kuna bao tumeenda bao ujumbe kwa kanisa. Ni tuone kuita ujumbe wa dhahabu. Angalia ni nini kinatikisika. Yake nne. Amen. Wewe. Amen. Then you know swear. Yeah. Amen. Bona sifiwe. Yesu nataiwe. Msione kama sioni mnasimama. Mnatoka mnatoa civilian ulitotokanga kitambo. Unajawa. Pia mshako civilian huko hakuna. Yeye mwenzako unajaa huku ni dhana. Tell your friend. Kaja mwanana hapa kila mtu ni msocha. Hapa kila mtu ni msikali. Hata kale katoto kadogo kipate kana kuchoma. Onagala kana kanini ni wako atane kupia. And it shall be like that to every Kenyan in the name of Jesus Christ. Yeah. Huba kwa Kenya siku ya leo. Yes. Wale ambao mliongelelewa maneno mabaya na inawakatisha, ninasema fire. Ninasema lightning. Ninayaondoa maisha yenu. Alama ni wao mtoto doku ni asofu akili aso tisi. Sito ania Yesu Kristo. Praise the Lord. Amen. So I say I thank God. Kuni asa nitungi angaimo mea. Because the chosen vessel Dr. William Samuel Ruto. Kondo muyolomo nubeka Dr. William Samuel Ruto. Ameanza kuregesha the sons. The sons of this nation. Nwami ya kutungi ya siana siandino. Unajua minguna miguna. Yuzi minguna miguna. Akuwa exiled sababu ni mbaya sana kuliko wewe. Sema minguna miguna si mbaya kuliko mimi. Asa minguna miguna timo kukukute inye. Kisha na maana kitu mimi ni hakuna jina inatakikana inuliwe kushinda mwao wanasiasa the deep state the dynasties kuna yale sile familia silifikiria wao ndio wenye kusema mtoto wa maskini hawezi kuinuka ukienda uchaluoni kama usemi Raila ati huwezi kuwa kitu tunasema kwa jina la Yesu Kristo miguna miguna na wale wengine hatujui miguna miguna from Rwanda it is their time to rise up in the name of Jesus. Wakati wa manipulation over. Amen. While the so called kingpins wa makabila. Alameta wa makingpin. Ma mbai. Ambao mumeusa urithi wenu kama Esau. Alamu mbua. Mbua waito kina adivendu kwenye Esau. Ondo keni katika kinti. Na Mungu anaenda kuinua watu wengine. Kama vile nilivuta Kalonzo Musyoka, nikamuondoa. Na mmetanga. Sisi alikuwa anasema Dr. William Samuel Ruto ati ni dikteta. Anataka kumpaka mavi. Na mimi ana unakumbuka tukichukua hii. Sema hii ilifanywa marash. Sema marash. Marash. Sema marash. Marash. Walipokuwa wanasema asaidi kuongoza. Na basi anaenda kutongoza. Maana atialiua yeye ni mushi. Haiwani kingaiwa ni wao yeye. Tulikuja hapa kama masoja. Wakiwa na masoja. And the revelation of the anointing of the Holy Ghost. Sisi na kuanyo ni nomenetua. And we need the marash and shabakakoya. Hakuwa waka marash. Ruto is not a dictator. Ruto is a dictator. So, Mr. Kalonzo Musyoka. Oh, Mr. Kalonzo Musyoka. I rebuke you sharply. Nina kukanya kutu. Na nina kuulisa maswali. Ali ukule wakuni. Wewe umebaki na nani? What you doing now? Wavinya ndeti governor wa Machakos. Wavinya ndeti governor wa Machakos. Amechakuliwa na wiper. Anumenu na wiper. Na nilikuambia ni mimi nilirudisha wakamba nyumbani. Na nakwenye natungia wakamba musyoka. Nataka mwone kitu ya ajabu. Na mwone kitu ya usenyo. Enda wa ni
dunia kodi wakati wa madaraka yao wakati wa mashindano. Enda katika record bidara wa mashindano. Wakati juzi tu. Hizo ni Davina alisimama vizuri. Davina angamia na akasema hivi. Na sio mimi siwezi pingana na serikali ambayo ndiye imebeba utajiri wote. Je, hizo bisha na serikali ile kuita utumwa. Kwa hivyo ninafanya kazi na Dr. William Samuel. Ngone kwa hiyo anakuwa. Kwa njia nyingine. Mwanga Mungu Davina ndeti. Mwondo mkawa vina ndeti. Mama akashikia. Mama yeye kumbaya nikiwa hichi ya serikali. Mama nikiangalia kama shule itakalozo. Ile anashikia baridi. Bado kuna bebo ya 15. Yake 15. Hani ambayo afikangi. Hivi bado samani utafika. Hata mara ya tatu. Kwa mara ya tatu. Wanipata mama samari ya pili. Kwa hata kimeja kingani samani wa pili. Wanipata mama samari ya pili. Samari ya kimeja kingani. Wanipata mama natakaridia jiani. Meli ya kingani muna. Wanipata kati ya kiangalia hiyo rekord. Wanipata kati ya leko njusu. Ni mama akangalia. Na mama sisa. Ni mwisho mwisho wa kazi. Ni mwami wangu. Acha kosa. Mbasa aku. Inachelewa kwa maendeleo. Inachelewa maendeleo. Na kaona na mnagani. Naona ata. Acha kosa iliyo kuwa the first shoot of this nation today. It is not mentioned anywhere. Mbasa aku ila na ye. Musula mnene wa Kenya wanatoka na wabado. In fact, we are claiming him back. Machakos to be named a capital one of the cities in this nation. Amen. Kule kitu kwenda. Masabu yetu kuja musimulele tabisile ni la Kenya. Manda mkama na malini ndeti. Manda mkama na ndeti. Enda Machakos leaders. Shato kwenye masaku. It is not time to fight one another. Sibi dada kukitana. Ile ni humu dhama walewa yu alise ni. Wana kutama wala ukitu kikombe tikiti. Ile ni ito nakuanga na yu wachana na yu. Kuleka uweza hawa. Kana hawa. Ile wakati unasema uwezi ufanya kazi na huu. Uwezi ufanya kazi na huu. Ukisema hivyo ni kusikia tena. Na kufuta uyu mdomi wa siyasa. Kapisa. Na utawea diusa apostoli Nicholas Mongela. Namba yangu ntio hii. Musikose. 0700-217-222. Narudia tena. Itumbe. Mwaza. Etumbe, etumbe, ile, emwe, mwasa, ile, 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 unuweza kwacha. Mwai, yuwa. Amen. Praise the Lord. Yes, unata yuwe. Mwana asifiwe. Yes, unata yuwe. Mwini waulize. Enye mkuli. Don't you know? No, we see. Machakos, Masako was the first city. Wai mwusula. Wai mwusula mwenina wa Kenya. Watoto mnajua yu? Kia nani mwiziki yu? Before 1920. Mbewa 1920. Before Nairobi became the capital city of 1922. Nairobi ya tui kia musimulene wa Kenya. Mwaka wangirumana kena mbele na kia. Imagine. Suwania. Ekamba. Count. Count yo kamba. In the name of Machakos. Isipa liya masako. Before 1922. Before. Mbewa 1922. Where? Etina. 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 Amen. It was the capital city of Kenya. Why Musula kunene wa Kenya? When the colonial men were here, what happened until now? What special things are there in Nakuru to be inaugurated and upgraded to be a city that surpasses Machakos town? Because so many industries, you all know. Leave alone with that. I want to show you again. The big country bus systems in Kenya is called what? Machakos. Machakos. Bus. What happened in Machakos? Poor leadership. Uongozi wa kibinafsi. Uongozi wa ubishi. I say in Google ya kibisi yu wa samatumbi. Mungu wa kuki liangi la Kalonzo. Umundi wenda kuna wisi panaboli. Yuka uuru no wendi ya nakuona aroko. Mbuthi na kuka uka uko vayenga ali naku. Ilanga alisho lichadu kumatisha nyamu. Kutuko na panaboli. Tuenda maandeyo. Tuenda balabala. Wakuma wote. Kusula katangini, kusula kalawa, kwenda kumilela wa mwenyo, tuyenda witu wa lami, ya msako tuyenda witu wa lami. Inasema barabara kutoka wote katangini kalawa, waka wa mwenyo, tunataka iwekwe lami. Itawekwa na nani, mpula ata kilomita 10, ana uwezo ile pesa wanapewa ni kidogo ya kufanya hiyo kazi. So it requires to work with the sitting government, ili hiyo mambo ikafanyike. Kwenda huko na silikali, nika nama unuasuma kiani. Barabara kutoka Itangini mpaka Emali. Miaka imepita, miaka imeosha. Ambayo unakuta hiyo barabara imefunga uchumi. Kwa pale uchumi na makuani ndio kwa natoka. Leo uzo sio uchumi na makuani bala wa umma.
Nani anaweza kujenga hiyo barabara? Wale watu wanakuwa leo tuno. National government. Sisi serikali nene. Alafu sasa sote. Yaani wabinda wangu. Ngalio ngama. Ngalio ngama. Kutotongo. Mbaka shakulu. Kwa nini ikulu? Ukitaka hii sauti inyamaze. Wende wa sobi ndio. Funga mdomo, pinga kanywa. Ruka kwa serikali. Umazungika serikali. Uendelee. One kingdom must fall, another one must rise. Usimame ruka, no longer uko kila. Amen. Amen. Miguna miguna kurudi nimefurahi mimi. Miguna miguna kushoka nyenye tano. Mama vile alitumika hata mimi ama mtoto wako atatumika hiyo kesho. Ndio ulu atumikie. Yeye kana mwana wangu na wako akatumika huo ni. Mama niulize. Ndio kuulie. Kama miguna miguna alifanya dhambi kwa kuapisha aliyekuwa anaitwa Laila. Ela miguna miguna niwekie na yako abija wala Laila. Yule aliapishwa alikuwa wapi? Alirudishwa akapelekwa wapi Laila? Ulo abiji wa Laila wewe atoiwe ba. Semeni lack of justice. I tell you, and we say no to every injustice in Jesus' name. Amen. And that is why I say every Kenyan is a thief. Nito kwa za kila mo Kenya ni kigeni. That is why I say. Ndio wewe chitu cha naizi. Every Kenya in one way or another is a thief. Kwa Kenya kwa ndugu kwa sema kana lengi ni kigeni. But we have two kind of thieves. They were on the cross. Like one thief. Arrogant. Proud. Rude. Mockery. Bakana mutharau Yesu. Ona ime wenize Yesu. Ukiona mfua. Ona mbua. Ujue ni Mungu anakonjo. Wana ninde uwa uma. Naona uyo misa nakanga mimi. Kine uchi kengwa kile takwa. Anakanyanga. Kama ni mama. Anakanyanga. Ngututio, sema ngututio. Aiba ni mama ya kina ngututio. Alamu mizi yule mwingine. Hini ngegila kingi. Aka kemea uyu mwingine. Aka kemea kingi. Anasifiwe. Yesu nata iyo. Mungu aliye sema Kenya ni utatumika kwa rimaivo. Eulo wende Kenya katumika kwa buto. Yule mwishi arrogant. Kila kingi iki ametua. Yasema kuanzia leo. Asa kuwa mwende. Nyoka ametoka. Tokani la uma. Na ataenda kufanya hili taifa sio la revival lakini ni ya kivyeke ya mambo ya mpangi na mikoka na mambo ya miandarati na mambo ya kutumcha Bwana. Hiyo tunaandika ni diwa ndiye areke mambo ya mikoka na mpangi na mambo yote na kikio changa. And the thing it was not enough. Na kiu kitianiti. The same snake. Oila zoka. In shade. Asha. I will make sure. God make sure. Christianity dies. O Kristo ni wakwa. Oya. Kana ni makuwe. Proud thief. Kingeicha mitu. But a number of thief. Na hini kingeicha wendi. Ya hivu niko na makosa. Rulu nye nina mabicho. Haka mkemia yule mungine. Cha. Kani. Kakemia kila kini. Bwana sifiwe. Yesu nata yule. Bwana unjao kwa nadhandi. Wende na kwa adhimo. Apana. Aje. Raila ndi uyu alikuwa na hitu. Alikuwa na hitu. Raila ndi alikuwa na hiyo proudiness. Na kikuni chake cha azimio kuzimu. Mbabeli. Fraternity. Raila ni wana ina mitu. Uwasune kikuni chake cha azimio kuzimu. Mbabeli. Fraternity. Na kukwati ya nuwa mbabeli. Pale Kalonzo yuko ndani. Pale Kalonzo yuko ndani. Na anajieta mkristo. Akisikia yule kiongozi wake. Anasema Mungu kuchoma. Na vile ukambani iko na matatizo mfua vile ukambani tuko na miaka mingapi kujenyezwa saa hii miaka jana kote mwiti ni taribu anga ya mafuli ambao ni wa kipepo kiushetani ambao unazuia baraka ukambani na hata mfua na nikiharibu hiyo anga utaona vile utanyesha.